amewaambia watu wakipiga simu watakuwa wanakuja 100M kijani. Rafiki yako ndio adui yako. Sikia. Rafiki yako ndio adui yako. Unasema ni saliti janda. Siwezi kusaliti kwa sababu sisi tuko kwa moja. Tunafanya kazi moja. Sisi wote tuko kwa hatari, no. Situation kumbuka sasa hivi wote tuko kwa hatari. Siwezi kusaliti, niwezi nisaliti. Mimi nikikwambia nikusaliti, mimi nitauao. Wewe ukiniambia unisaliti, utauao, unaona? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Unajua kuna kitu nilifanya. Juu kama imewaka. Kama kato kutoka kwa nyumba. Kuna venye nileka kamera. Hai. Ndiyo, hidden. Na pale, pale rooftop pale. Pale vo, pale kuna ceiling. Nileka. Sisi, kwani wewe umenua CCTV ama ni kamera tu? Nileka kamera. Cheza na mimi. Unajua sisi ni watu tunafuata unaona sasa saa hii lazima tupigie hatua mbele unaona zaidi ya wale makarao au karao wana akili karao wenyewe wana DCI. Watu wana akili sasa na DCI man DCI wanapiga hesabu sasa ndio kuniambia nini mimi DCI hizi nitakwambia twende chukua hiyo kamera ah ni sirudi sitaki kwa maisha yangu ishe kwa jela mimi mwenyewe hata sina mtoto tutaishije 30 years kwa jail. Ai. Sieni. Waenda peke yako. Kama uleka kamera uleka peke yako. Pana. Maana utajua utahepa aje. Ngoja utajua unafuatwa aje. Hadi kwa hiyo nyumba. Acha nikwambie unajua kulikuwa na bunduki hapo kwa hiyo nyumba. Uli set camera si ndio? Jana. Paka leo. Kama ulala huko wanakungoja. Hapana, unajua kuna msemo ulala ni ule. Mimi niko mbele yao bana. Mimi kwa nini unapigangi na mimi? Pigangi nani akili? Mimi niko mbele ya majamaa. Unaona nani? Jonte. Ule jirani. Niko namwambia atachunguzie. Hadi alikuwa amenipigia kaniambia. Uko na namba yake? Unaona time kuna umeingia kaniambia umeingia huko ndani. Akaniambia nikae kidogo nimpigie nione kama ametoka. Sasa tutulie kiasi basi hapo. Lakini tutulie, rafa tuende tuchukue na tuone wamepanga nini unajua tukijua plan yao. Tujua ni tutapea wapi. Juu sasa hivi tunaona kama sasa hivi tumekaa hapa. Tumekaa tumechanganyikiwa. Hatujui tutaenda wapi. Unaona? Hatujui tunaenda wapi. Hatujui tutafanya nini. At least tufanya nini? Tuende. At least tuende tujue walikuwa wamepanga nini. That's the end of reason mimi nileka hiyo kamera. Wote ambao unakimbizana huko na nani mimi nikaka kamera. Wewe mara unaeka nguo na sawa. Hadi box unabeba mana. Ulikuwa unabeba box ya nini? Nizi ni vitu naweza bebe unaweza nini huko mbele. No, nipe pesa ninunue. Nipe pesa nizitupe. Sasa mimi bro mimi niko na wewe sana. Sasa unasema ni pesa unanunua kwa barabara pesa gani? Sasa nimesema kwa mfano unaona vitu kama box. Sasa kwa tiko na box. Wewe kama kubeba box yako mali tunaenda tujulika. Au je hata kama utaikula tena. Unajua sasa mtamsa unanishanga mambo zingine za ajabu ajabu. Kama sasa tukienda unapata unataka vitu kama box sana nini. Yaani vitu zenye hali ni petty things. Bana unajua tena hata kama wewe ni mwanaume unasimanga na mume ni jasho lakini boxe ni kitu ya kuchange kila siku. Sasa kingine sasa zingine anishikishianga. Basi pigia jonte tuonekane kaa wameenda. Acha nipige. Kamera wanako sawa? So guys bado tuko huko kwa nani? Tuko mahali tu hadi saini ni mchana tu. Bado tujui tunafanya nini. Tujui tunafanya nini chochote. Hatuna kitu tunafanya. We are just doing nothing. Na tunatafuta pale tutahepea. Ndio tuone kama tutajisaidia, unaona? Unaona ni jinsi gani tutasaidika. So sisi ni wanted.
tumepita hii mtaa venye watu tunasepa bye. Bado uliona sura yako? Eh? Ile nani ile post ya stima. Eh, ile pale bye. Unajua si sema na tufai kuonekana na mtu yeyote. Kwanza kwa wenye anatoka pale upload ama karibu pale. Inaweza acha nipige. Na what about nipige John ta kwa msaliti? Ngoja kwanza fikiria hatu ya mbele. Au watu kumbuka ni 100 walisema 100m. Kumbuka kwa nini hiyo identical naona jana ilikuwa ni 100m. Mtu kuna John tu namwamini kiasi gani haizi kubali kupata 100m na tupeane. John ni mshikaji bana hizo fanya. Okay. Ndio bana nimemwitia mpaka mafomu man. Basi ni sawa. 100. Unakumbuka ile mjei tulikuwa tunaenda ile 100m kijana. Chunga niyo ni 100m. Hiyo si 50 bob. 100m. Wewe ukipewa 100m saa hii unisaliti. Si utanisaliti. 100m kumbuka. Sasa ni vitu za dunia man. Sawa ni za dunia lakini maisha yetu. Jonte atatupeana acha ujinga. Acha kupigia mtu mwenye atatupeana. 100m ni pesa ba. Sasa fikiria tu mbele. Okay, kijana. Okay ni sawa. But pia nikuulize swali. Uko shua aje? Uko shua aje? Tukianza kwenda kuchukua hiyo hidden camera, tutajua napanga nini. Uko shua aje utatoroka? Utatoroka polisi, utatoroka serikali. Ndio umeseti hidden camera. Yeah. Sijakata. Umefanya vizuri, si ndio? Mm. Sijakata umeseti. Umefanya vizuri kwenda kuseti. Yeah. Utaichukuaje? Unasema Jonte anakupatia line up. Mm. Jonte maybe hata wameingia kwa nyumba yake wamejificha. Amewaambia watu nikiwa wakipiga simu watakuwa wanakuja. 100m kijana ni mingi. Kumbuka tumikia no, kila no, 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 pesa. Napata point yako. Rafiki yako ndio adui yako. Sikatai. Sikia. Rafiki yako ndio adui yako. Sasa wewe unaweza nisaliti 100m. Siwezi kusaliti kwa sababu sisi tuko pamoja. Tunafanya kazi moja. Sisi wote tuko kwa hatari, unaona? Situation kumbuka sasa hivi wote tuko kwa hatari. Siwezi kusaliti na uwezi nisaliti. Mimi nikikwambia nikusaliti, mimi nitauawa. Wewe ukiniambia unisaliti, utauawa, unaona? So kitu hiko ni au watu nyoko kando yetu, wenye wayuko katikati yetu. Au watu ndo wanaweza tusaliti, 100m ni mingi. Unde kuna mbu, sikia, uki nisaliti watakupatia 100m. Uwezi kupewe ni kuuawa. Mimi nikikusaliti sitapewa 100m. Nitauawa. Kitu hiko ni, acha kupigia Jonte. Tafanya. Ukimpigia, maybe yere ndo msaliti, 100m ni mingi fikiria. Fanya, unajua, point yako naipata vizuri, but pia think at this. Think na mimi, think at, ingia kwa akili yangu, fikiria na mimi. Sai sisi tu ni wanted, si ndio? Mm. Sai uweze enda mahali public. Si ni kweli? Mm. Tumekiwa stake ya kushikwa. Kumaanisha hakuna venye tutajificha. Alafu kumbuke ni serikali tunabishana nayo. Sasa mimi naona tunaweza risk. Tunaweza risk, unaona? Tunaweza risk kwenda kuchukua ile na libati tuko Herada. Ni kibeka. Ungengoja tuzae mtoto mmoja. Ungekuwa na mtoto mmoja, sikia ungekuwa na mtoto mmoja. Ungeamini mambo ya John. Mtu akuzaa ndo asina lakini si camera lady alikata. So tutafanya aje? Acha mambo ya camera lady. Tukame story camera lady aje mnaye. So tufanye hivi. Sikilize. Yeah. Hakuna venye tunaweza enda huko. Hata kama tutakwenda usipigie Jonte. Ukimpigia kuisha. Jonte maybe 100m na posta ziko kila mahali. Tuende na pale Kimangoto man. Kumbuka ni 100m. Kumbuka na acha fanya aje. Acha nimpigie nimpime. Simwambie tunaenda hapo. Unaona? Nimpime nimsikie nasema nini kama makara. Unaona nimchunguze. Unaona nimuinterrogate. Tungefanya hivi. Tungeenda tu venye tumeenda tukibanguo hivyo tunaenda. Bana mpaka nimuinterrogate kidogo. Unajua tukisalitiwa ni sawa basi wewe ndo unaamua. Si kusalitiwa. Ini Jonte anaenda kutusaliti, sikudanganya. Si tukusalitiwa. Ni sawa. Hebu naona kama naweza pokea. Eka volume, eka volume. Yeye anasema sina credit. Piga na line ni mingi hapo. Sasa nipige na line ya Telkom. Telkom, piga na Telkom. Naita. Simu yako volume ni wapi? Kwa mite, ngoja amepokea. Hello? Amepokea. Mekafuli. Hello? Yeah, Jonte. Bufinya, finya volume. Jonte. Hello, na kuget. Okay, nibeka hapa. Yeah. Na kupigia, nijue unaendelea aje bana. Minaendelea poa. Na kupigia bana, hadi kama hata uko na nani, hadi kachai kidogo bana, uko hadi tunakufa na njaa. I'm going to go to the house. Nimekupea kamtiani kidogo hapo kwetu hapo kwa nyumba.
uchukua duria, uchukua duria hapo tujue kama ama Sansa alipitia marada ni gani. Ama Sansa alipitia hapa hivi. Wame wakoko kwa nyumba saa hii? Ah, yuko rada saa hii ni safi. Lakini liwana wakio mbebwa kwa urubagi ya green hizi. Wame Sansa nyatu vitu? Walibeba tu vitu hapo ndani, inaonekana hivi. Unaweza notice nini walibeba kweli? Sikiona vizuri kwa sababu walikuwa wameseti kwa Uhurubag. Kiurubag ya green, but venye wapi walikuwa wanaonekana jo. Walikuwa tu wale wawili ama walikuwa wamekuja na wengi? Na wale tu wawili, wale tu. Na hiyo Land Rover, hiyo nani, ile gari yao, Land Cruiser walikuwa nayo? Hiyo wakuwa mnayo, hiyo tukucheki. Na majirani wako angaisha juu ya history yetu ama kulikuwa kumeenda aje? Majirani hata ile tu naona tu wanashangaa tu rada ni gani huko. Hakuna jirani amebambo juu ya history yetu. Hakuna jirani wote ni maana amebambo huko hivi. Okay, sasa sasa huko kwa hao. Sasa hivi hata nimetulia tu bezi fulani hapa hivi na mamboisho wangu. Na hapo kwa mlango amefunga na kafuli ama kunaendaje? Kwa mlango wamefunga. Sasa acha tupange panga tuone kama kesho ama kesho kutu tunaweza kuja. Mazee itabidi mjipange, lakini mimi naona hapa rada ni safi wallahi. Rada hizi kwa safi. Unajua sisi man tuko ante dadi tunashindwa rada ni gani. Lakini mazee tu inabidi mtunda right tu. Ajanya pia post zenyu zimeko kila mahali wala mko most wanted wala hicho. Ndio si nimeona post nyingine hapo fulani kwa nani, kwa post ya stima. Mimi na Brian tumekuwa nani, tumekuwa kama nani, kama kwa hapo kwa ile kala ka post ati tupatikane kama tumekufa. Hata si hadi yeye uhai bwana. Unajua mimi ndio kitu imenishtua. Unaona sasa wewe na kwanza amekelea kifo wala hicho. Jua vicho zenyu tu. Jonte. Aye. Oh, rada. Poa sana bro. Nikuulizaje? Sisi kwa ubaya mtu akupatia saa 100M utafanya? Wala hiyo sasa ina venye. YouTube ya Rudo wenye ningori wala hiyo brother hiyo. Unachukua mbio teke hiyo. Sasa mtu akupatia saa 100M utachukua? Mtu anipatie kiso. Unajua ni unajua pia lazima uniambie unaniulize kwa nini jua nini brother wala. Wazi. Unajua kuna plan, tuna plan 20 bank, kwa bank 100M tutakupatia. Niko tu sawa mimi. Ni bora tu ni kutoka tu. Unajua mimi na watransfer sana wale manduku. Kwa kazi mzuri unatufanyia, wacha tuende tumambiwa kuna bank fulani iko na 500M. Sasa tukiiba tutakupatia, so sawa. Sawa poa manduku, tuko pamoja wale hicho. Walai usituseti wazi, sawa. Wale mimi sisi wasaidi. Mimi hata acha kiote. Wale mimi nawatambua mbaya sana. Mimi ni mabroza. Mimi ndio mbali wala hicho. Wazi tunakutambua. Sawa, sisi pamoja brother hicho. Tutakaa kesho ama kesho kutwa? Mtakaa kesho kutwa sawa. Alafu mfanye hivi mandugu. Wala hicho aja linda wala hicho. Wazi. Yo onchwa ni hadi snacks bana. Hadi sasa hino natuna kazi, hatuwezi pata kazi. Tuweke 150 basi. Lakini wacha ndo washughulikie hata kifaa hapa hivi kwa wale manduku. Wazi. Ndio mshoa M-Pesa hapo haraka. Sibora namba ni hii namba wale. Ni tu. Acha ndo wachezea na form wale. Before hiyo nipatie ndo dakika tu mbili hivi ni wachezea na rada. Wazi. Sawa, pamoja. Mjilinde wale manduku. Poa. 100M anaweza nikutukana. Nikwambia tumikia akili. Sasa sisi kwenda Kimangoto. So umesikia kuna mtu hata mlanga John tusibishe. Twende hizo. Welcome, Glenn.
Niende kutuombea. Lazima nitoe kamera hapo ndani. Hiyo kamera lazima nitoe hapo ndani. Ndio nijue tunasaidiana aje. Ujonte anakaa anaweza tupeana. Jonte si mtu mzuri. Jonte anakaa. Twende kwa mikiwa. Njoo ile kwa hakisha. Kamera. Come, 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 kula na karaki kama unakula ba. Sema kula na nini mboga yenyewe hata iko. Mimi nakula maliki yake. Uliacha. Fanya haraka twende ba. Fanya haraka ba. Time. Tumsha chai ni wewe. Tumsha chai. Tumsha chai ni wewe. Kamera anakuita. Sitaki kujua. Relax, bwana. Acha chungulia, acha chungulia. Majirani, kuja tukae. Itabidi tukae tukule. Fuka mlango sasa. Na napiga sababu ya kutoka na wewe. Wewe unapiga tu sababu ya kukula. Mimi napiga sababu ya kutoka chini ya kula basi. Ninapiga. Basho. Jiraka hapo nje.
Afisa ni wawaji. Mfanya? Afisa ni wawaji. Bunga yetu wamekelea nidamu kuja. Hata si tumepata nidamu. Mimi, hapa kuna kitu yangu, mimi nataka kuenda. Tumepata evidence yetu kwa funga. Afisa ni wawaji mtu kuja. Hapana. Chana na haya, chana tu na haya, maana, chana na haya. Chana na mimi hesabu napiga simu mambo za unga mambo za nini mimi napiga hesabu ya kwenda piga hesabu tunatoka aje wamundako asaire shiro wamundako no mama vina kuanga mundako sasa itabidi tutumie kwa malizi ana malizi ya nusu sufuri mama na kuanga mundako sana naweza tupeana. Relax aje mama. Kama amepigia watu na kama. Usiku relax utatoka aje. Unajua tunafaa tukae. Antena yetu inafai kuepi inapiga mbali. Ama jamaa anaweza kwa merudi. Sinasikia kwa hii deni yenyewe nimekaa hapa. Si nimekosha video? Nimeona. Tumi na mama. Ngari nimekulea juzi. No, napenda kukula ndio madhara yao. Mama ni nenda. Aondoka basi toka bila baki hapa. Nenda kujifunika. Toka kimangoro. Sote jotu ni wewe acha kufala. Wote jotu mtu. Ni watu na kuanga hapa. Ama nitoke mbio. Mbio. Mbio alafu niache nyuma. Nitoka mbio ndio. Watapiga polisi sasa at the moment. Unajua polisi yuko mbali na hapa. Wako tu wako around, wako area. Kitu iko ni relax. Tuone wenye tafanya. No. Relax tuone wenye tafanya. Sasa tunaona wenye tafanya na hakuna njia ya kuona. Ngoje tu watoke waingie kwa nyumba. Cameraman sasa hata idea. Cameraman bila kupiga tu mapicha. Kuanga mjinga. Yaani kukurecord tu. Cameraman. Amen. Come on. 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 Come